haya mashindano, unalipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo? Maya mashindano kusema ukweli sasa magumu sana, ila najipa changamoto ya mashindano nimepambana ya kutosha. Sasa kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa kufanya tukio haya kufuzu nusu fainali. Mchezo leo unasema kwamba ulikuwa mgumu. Simba walikuwa bora sehemu gani hasa, lakini nyie pia mliweza kuwadhibiti kwa namna gani mpaka wao pia kushindwa kufunga goli? Simba ilikuwa sehemu ya kati na kati ndio ilikuwa inatusumbua sie, kwa sababu sie kila tukichukua mpira tunapoteza mpira. Sasa wao walikuwa hapo perfect, wametimia kati na kati, kwa maana kwa anachukua mpira anaanzisha. Nyie naamini wapi mliwadhibiti wakashindwa kufunga goli? Ni utulivu tu sie wenyewe, mabeki tumejiandaa, tumekaba hivi na hivi, ndio maana tukapata matokeo yale tuliyoyaona. Nilivyo kwa kimoja. Plani za mwalimu zilikuwa nini kabla ya game? Lakini pia baada ya game akipi amejifunza? Plani za mwalimu na wachezaji ushindi, ila ndio ilikuwa serious ndio tumepata hicho kilichotupa Mungu. Kama mchezaji unadhani vilabu vya Zanzibar vimeshinda wapi? Na kiasi kwamba vilabu vya bara vingi ndio vimeshinda nani? Kujipanga. Nishatamani sana tu, ila chance sijapata. Zipo timu ambazo zinonihitaji mie bara, ili dirisha dogo zipo. Siwezi siri yangu. Nataja mbili, Tigwa Sukari na Ruvu Shooting. Timu za bara zimekuwa zikija huko katika michuano ya Mapinduzi Cup zikishiriki pamoja na timu za huku. Kitu gani ambacho mmejifunza kutoka katika timu za Tanzania? Tumejifunza vitu vingi sana, kwa sababu wao ni zaidi ya sisi, wapo strong sana tofauti na sisi. Tumejifunza kitu kama hicho.